Sasa siku ya leo tunataka kufanya vituko vyetu tena part 2. Tulifanya vituko part 1, ilikuwa kwa siku ya steak, tukaongea tu madoido zetu kidogo. Uende muone hiyo video kama hujaona. Lakini tumekuja part 2, madoido zetu. Tunataka kufanya nini? Kusoma comments mbaya mbaya ya TikTok. Nimesanya ma comments tu hivi. Nimezisanya. Sasa tunataka kuzipitia na to discuss, to react kwa comments mbaya mbaya za TikTok. But first, watu wanasemanga nini Mama Chimichu ya curtains? Ati hapa inakuanga hospitali. Si ndio? Yeah, hapa inakaa. Wanasemanga nini na nini mbaya? Sema kwanza, kuna watu wengi wana commenting. Ati hapa inakaa hospitali hivyo tu. Alafu nini ingine? Nafikiri ni hivyo tu. Hizo curtains, sijui nini. Nafikiri sana ngoma. Nini. Aha. Kuna watu wanaongeanga vibaya najua. Sasa tunataka kufanya nini? Tunataka leo kurembesha. Wana sasa nimeleta hii. Nimeambia Mama Chimia atafute hii. Sasa tuko tunawafurahisha leo. Ona hii. Tuweke tu hapa, ikae tu hapa. Kama tufunike hadi Mama Chimia. Tuweke itaka. Acha tuone. Aha. Sasa mtu hawezi sema inakaa hospitali tena, si ndio? Ona. Wow. Tufunike hiyo hospitali kidogo hapa. Hospitali ngali inaonekana kidogo. Bas. Sasa hapo tumewaweza sasa, si ndio? Haya Mama Chimi, leta yako simu yako sasa. Ama Mama Chimi uko na vitu mbaya kwa simu yako? Wewe si unakuanga tu free na yangu unajua. Mimi naponyesa ngako, lakini hata siku hizi simu yake si rahisi niponyese. Hata sijui. Hata wewe uponyesangi simu yangu sana siku hizi. Hapa kuna mtu busy na yako. Hata yangu naponyesa Facebook sijui nini. Labda uguzeko ya mimi hata siwatchingi vitu ya watu nini sana, mostly ni video zetu. Mama Chimi anapenda kuponyesa, anataka aone comments, aone nini. Sasa ndio leo tunataka kufungua nini? Comments. Na kuna iko wapi mapicha nilikuwa nimetuma? Mingi. Nilikuwa nimetumia Mama Chimi comments yenye tunapitia leo na to react, tusome comments tukireact. Haya. Kuna video na ubaya video sitakuwa nimesema ni video gani na sitaweka watu wenye walisema. Juu hatutaki kuaibisha watu ama kusumbua watu hapa. Tunataka kutoa video ya kuchekesha tu. Hatuna uadui na watu, but saa zingine watu wako na vitu. Ani ni fun tu. Ani wacha tu explain mzuri juu ya hizi comments. Sio unajua watu watasema mungefuata hizo kama Wakristo nini. Ani tunawaletea fun muone venye watu wanaongea nini. Ni mingi na kuanga mingi lakini tumwaletea tu. Kwanza siwezi leta ile mbaya sana. Hii ni ya kuchekesha tu sana. Ni kuchekesha tu, si ati kubaya. Sasa ya kwanza yenye tuko nayo leo, nafikiri ni kwa video ambayo niliongelea kwenda darasa. Sijui kwenda darasa. Amekuambia. Sikujua. Ati Mzungu Malenge unaongelelea uchawi kwenda huko Conman. Sasa hapo Mama Chimi unaonaje hiyo? Wewe ni malenge. Malenge? Kwani mimi ni malenge? Kala ndio malenge ama nini? Mama Chimi ama wanaona kala ndio malenge ama nini? Mimi sijui. Pumpkin. Mimi ni malenge kweli? Haya. Sasa tena mimi ni Conman. Kwanza hiyo darasa ni free. Hakuna fees yoyote tena, tunakuulisha wewe unalipia tu transport kukuja, unapata mahali pa kukaa, mahali pa kukula. Kwanza karibu hata nafasi zimejaa zote. Hata kitambo muone hii video pengine hata itakuwa nafasi zimejaa. Lakini sasa na con watu nini? Mimi sipatangi sadaka, mimi si pastor acha nisiseme sana. Lakini mimi si kama mapasta wengine ambao wanataka wakulie washiriki pesa. Mimi niko tu. Mimi ni neno tu, nataka watu wafunguliwe. Sawa. Haya, tutoke kwa Mzungu Malenge. Haya, sasa kuna mwingine kwa mambo hiyo ya darasa. Ati nitakuja bora ukuje na wazungu warembo pia. Na kuna watu kadhaa walisema ati wanaweza kuja. Ati wakipata nini, ati wapate sijui. Wengine wanasema mabwana ama nini. Nikuje na wazee ama sijui. Hata nimesahau. Watu wako na vituko huko nje. Mama Chimi uko na ya kuchangia hapa. Sijui. Changi yako inafaa ukue tete ndio watu wafurahie.
Ukuweko tetetetete. Tuwapelekee wazungu warembo pia. Sasa hiyo kama mtu anakuja neno kwa darasa, kujia neno. Kama sio neno, usikuje. Haya. Acha tuone. Hii ni video, hata sijui ni ya video gani sasa. Ati soma yako Mama Jimmy. Ati yenyewe Mama Jimmy alijiundia wazungu wake. Ukweli. Mwingine alisema ati nilikolonize wazungu. Watu wengi wanapenda kusema. Ati Mama Jimmy karibu anatengeneza Amerika ikuwe yake. Mama Jimmy amekolonize sisi. Ati Trump anajua hii kweli. Alafu kuna comments zingine umenikumbusha saa hizi kabla tuchukue video. Jua nini? Piga yako t-shirt hizi za Mama Jimmy za blue. Ani Mama Jimmy una ingine. Anakuanga na ya blue mingi. Siku hizi vai hata sana. Lakini nakuanga naye mingi karibu tena hata. Sasa unajua sijui watu wanaona navaa tu t-shirt moja na ni same colors. Na niko na ya blue tu yenye inafanana nyingi juu napenda t-shirt za blue. Alafu sasa watu wanaongea t-shirt zangu za blue. Leo sijawaletea hiyo ama niende nibadilishe t-shirt. Hiyo ishindwe hiyo. Lakini leo video leo ni comments tu kucheka. Leo unajua ni comedy tu. Lakini tusonge mbele, soma yako hiyo. Unasikieko vile Cynthia anararueko rusungu. Unajua sasa hizi zingine hata sijui ni ya video gani. Mimi nilifuata tu video zangu kwa TikTok yangu nikichukua ma screenshot ya ma comments. Haya. Sasa lakini ni ukweli Cynthia siku hizi piga yako story. Cynthia anakuambia huyu akiongea Kiswahili yake siku hizi unaweza cheka. Yaani unaona ile mzungu anajifunza. Sio aibu sana. Asi aibu. Ile mzungu anajifunza ati na kwanga aje wazungu anaongeanga aje wenye wanajifunza Kiswahili. Ni ngumu lakini yani mwenye ajui accent. Na hayuko fluent anaongea akisita ama ni. Cynthia siku hizi hao watoto Kiswahili na wasumbua sana. Hawajui. Haya, sasa hii inatoka kwa video ambayo tulienda kutembelea wa Kenya wengine hapa Amerika na watoto wetu walikuwa wanacheza na toys. Sasa ati nunulia watoto toys waache kubehave hivyo kwa wenyewe. Mwingine alisema hivyo. Na waache niwaambie watoto wetu wako na matoys mingi hata Kenya tulibeba karibu nusu gunia. Yaani ukienda kila siku unakuja na hii nyumba utapata matoys tu imejaa hivi. Wako na vitu mingi kabisa. Lakini unajua lazima wakipata mpya kwa wageni ama nini watafurahia. Hata wakipata sehemu na zao wanaweza furahi ya wenyewe sana kuliko yao. Inakuanga watoto wanakuanga tu hivi. Haya. Sasa mwingine hapa ati Amish ama lakini tulidili nayo YouTube naye kitambo. Sisi sio Amish. Hiyo uzuri watu walinyamaza hata siku hizi waliwacha kabisa. Cynthia anataka kucheza Legos. Sasa acha acheze. Haya, sasa wacha tuone. Mama Jimmy hii ni mzuri kwako sasa aje nisimuonyeshe kwanza. Haya sasa hii wewe someko tuone. Na imepotea. Enjoy. Unasema Mama Jimmy muite majina yote mazuri. Ani kama wanataka soma yote. Muite majina yote mazuri, baby, bebo, honey, sweetheart, zote pia behind and in front of camera. Una blush. Unaogopa. Yeah, my baby, sweetheart, my kipenzi nakupenda. Yeah, lakini najua si mzuri kupretend vitu vingine. Sasa ni kupretend, si unaniitanga. Sio lazima nikuje kwa kamera nifuse. Lakini hiyo sio kupretend. Kupretend ni kama unaniita kwa kamera lakini hauniitangi. Sasa wewe si unaniitanga. Sasa hiyo sio kupretend. Hivi unakuanga kwa muoga kwa kamera. Lakini unajua kuna nyingine sio tabia mzuri kukuja tu kuonyesha mambo mengine kwa kamera. Lakini sisi msituone hivi. Sisi tumechanuka vitu vingi. Jimmy ni mambo dedi. Haya. Najua hayawahusu but today is my birthday. Sasa hii ndio TikTok sasa. Najua haiwahusu but today is my birthday. Sasa happy birthday hata sichuni na sasa nilikata jina na picha ikatoka. Mwingine niambia Mama Jimmy unakaa kunuka mtu.
Unajua shida Mama Jimmy anapatanga comments za vituko ya ujinga na mimi na unapata sikuenda kwa profile kwa video zake. Anapata hiyo comment nacheka. Nasema kwani huyu anafikiria kwani wanakunusia mdomo kupitia kwa simu? Watu wako na vituko. Na unajua sisi mkituona hivi, si ati hii mambo hata saa zingine inatukwasa. Saa zingine maybe kwa seko kidogo, lakini si sana. Pengine ile mbaya. Kuna zingine hapa tunakuja kusoma yenye si mzuri sana. But mimi siku hizi hainikwasi sana. Bahati tu maybe moja. Lakini bure, si ati tunakwasika. Sisi mambo unasikia, at least kwangu mimi nasikia, nasoma, naona ni ya ujinga, saa zingine nacheka na achana na. Naweza sema kitu kidogo. Hii ni nini? Mama Jimmy yako na nyashi. Ama usimame ufanye 360. Shindwe. Mnataka kuona nini? Haya. Huyu ni wangu, sio wenu. Huyu ni wangu. Huyo mimi ndio inafaa nione mali yangu safi. Sio watu. Haya. Mama Jimmy ameshakuwa na nyashi, ndio maana Papa Jimmy hadogi pembeni. Unaonaje watu wakiongea hivyo? Lakini unajua time mwingine, unajua comments YouTube mostly inakuanga mzuri kuliko TikTok. YouTube. Sasa unaonaje umehepa? Unafeel aje ukisoma hiyo? Si mbaya. Hata unafurahia. Unafurahia ni kama Papa Jimmy hatoki kwako. Lakini si kwa sababu tu ya nyashi, but pia unajua ni mzuri ufurahie bibi yako. Haya. Acha tuone. Toshaka kwanja kitamba mukichwa chameni unafanana muzehe chapokuwa uko Ulaya na mume wako angali kijana. Sasa chameni hata hatujui anasema nini. But ni venye naona toako kwanza kitamba kwa kichwa jameni unafanana nini musembe ama nini? Hii ni ile ni kama tuseme unataka kuingia kwa dhambi kwa step, lakini roho ingine inakuambia hapana, lakini ukistep haraka mistake, sasa una stay alafu unaanza ku regret. Sasa alitype na alikuwa ameshamaliza. Alitype hakupitia kwanza akamaliza. Haya, unafanana nini? Hata anasema nini? Unafanana muzehe ndio nini? Ukiona alikuwa anataka kuandika muzehe. Japokuwa uko Ulaya, mume wako angali kijana. Sasa kwani mume wako akiwa kijana ndio unaweza vaa kitamba? Ama hata sielewi, hata huyu ama wifu inamaliza watu Mama Jimmy. Sijui. But kwa ufupi, kama sisi tunapenda na kama mimi nimependa Mama Jimmy na kitamba na nguo msuri hivi ya kusitiri mwili, ya kufunika mwili vizuri. Sasa ya wahusu nini? Mimi nimempenda jinsi alivyo. Mimi nilimpata akiwa anavaa mzuri. Hakuanza akioleka. Mimi nilimpata hivyo kwao. Na nilimpenda hivyo kwao. Si ndio Mama Jimmy? Siku hizi dunia imechange. Watu siku hizi. Sasa hiyo ni maisha yetu tumezoea hivyo. Sasa msingoje hiyo mambo ya kutoa kitambaa na kuvaa malongi. Wengine wanajitembeza huku nje na masuruali. Wanafaa tu suruali na wanatembea. Sasa hiyo sio mzuri. Mimi nashukuru Mungu. Unajua mimi nashukuru Mungu niliingia kwa ndoa kama bado navaa mzuri. Nilipenda tu kuvaa venye nilikuwa navaa. Bora siku hizi ujui baadaye ningekuwa aje. Bora siku hizi dunia imechange. Jujuangi ya baadaye. Mimi nilinyakua. Nilipata ako kama yani hajakuwa na tabia mbaya. Juu unaona watu ulikuwa nao kitambo hata nini inafika mahali wana change sasa. Nafurahi sana. Mama Jimmy yako sana. Na mimi ni mama saa hii, niko na watoto sasa naweza. Na mume na nusu, si ndio? Mimi ni mume na nusu. Haya tuendelee. Nilipata pipi na nusu. Haya. Mama Jimmy pika mswaki njooni. Sio jikoni. Kwani nilipiga mswaki siku gani kwani? Mimi hata ndio nashindwa. Kwani ulipiga siku gani mswaki kwa jikoni? Kama napiga mswaki kwa jikoni. Sasa ndio nashindwa. Lakini watu wanakucha Mama Jimmy piga mswaki chooni sio jikoni.
Sasa wacha niwaambie, yeye akiwa anataka kupiga mswaki jikoni iko shida. Mimi hata nikitaka napiga mswaki kwa bedroom, nikitaka napiga mswaki nje. Hata watu wanapiga mswaki wakiongea kwa nyumba, wakitembea, si ndio? Sasa hiyo TikTok ni TikTok tu. Haya. Iko sawa. Unataka nisome ama usome? Soma. Mark my words, Mama Jimmy ana plan venye ataweka vitambaa kwa viti ya gari. Nafikiri hiyo sijui ni baadhi ya maviti ya gari mpya. Hiyo gari mpya mimi na plan kuweka vitambaa ndani. Sema ukweli au uongo, unataka ufunike kwa viketi? Hautaki kufunika viketi? Hata kama sio vitambaa, kuweka seat cover? Labda hii seat cover uweke. Anataka vitambaa kwa gari. Lakini hapana, sio vitambaa. Hata mimi ningependa kupata ako seat cover siku moja. Lakini hii iko sawa, imechekesha, imeweza. Haya. Saa zingine tunasukuma watu YouTube, lakini ndio hii. Ati nini Mama Jimmy? Hatuendi YouTube. Haya. Mwingine alisema ati twende YouTube tupate wamenunua kijichungi. Surprise vipi na kijichungi? Mimi nakusurprisingi na vitu vingi mzuri. Hata kama sio ma G-Wagon kama watu wengine siku moja walikuwa nasemanga G-Wagon. Lakini bora tunapendana, tunafurahishana na vitu ndogo ndogo. Watu wanaongeanga ati Mama Jimmy ana furaha ya gari. Kwanza anaandika gari anaweza hii. Anawaza hii pesa si ingetosha kisiagi yetu hapa mlango. Haya, sasa hiyo tosha. Tumesoma, unachekesha. Kwanza Mama Jimmy umechekesha. Lakini watu wako na unatamani kisiagi badala gari. Hata akuli ugali siku hizi. Ugali pengine aonje tu pati hapa na pale. Haya. Sijakula. Ati Baba Jimmy uko humble. Hebu nitumie 1K. Kwani mtu akiwa humble ndio anaweza tuma pesa? Sasa unaona hii mali yangu, hii ndio nitunze, hii mali inachukua pesa. Si ndio Mama Jimmy? Hii paka ukuwe na pesa ndio uwezane na mtu kama huyu. Ama nadanganya Mama Jimmy? Mama Jimmy alifikiria na akasema hivyo. Ndio niwezane na mtu kama wewe, lazima mtu akuwe na pesa, si ndio? Lakini hapa ni jokes. Mama Jimmy yako sawa, lakini napenda kumfanyanga vitu mzuri pia. Sasa tutoke hapo. Pikie mzungu ugali apate nguvu za kulima shamba. Sasa shamba gani? Watu wenyewe wajijazie. Watu wako na maneno. Lakini hebu eleza, mimi niko na nguvu ama hapana? Kwa hiyo wako na vituko. Seme kwa ufupi, sihitaji mkombero. Haya. Aliye na masikio asikie. Haya, tutoke hapo. Bas, tumefika hapo. Zinakaa za hospitali ndio hii hapo. Curtains zinakaa za hospital. Sasa leo hiyo imetoka, hakuna hiyo tena. Sai tunakaa kama nini Kiafrika, si ndio? Haya. Sawa. Mbona wewe huendi shamba na bibi yako? Ikiwezekana wewe uende, yeye abaki nyumbani akupikie chakula. Mai wange, shamba ni yako ama ni yangu? Ni ya Mama Jimmy. Mama Jimmy mwenyewe ndiye anapanda. Mama Jimmy yetu sisi wote kwa mimi. No, siwezi chukua. Mimi nasaidia, hata nilisaidia kulima ya kwanza hiyo na rototila. Mimi ndio nilisaidia kuweka hata hiyo shamba. Nikakata miti. Nikakata miti ikuwe na mwangaza vizuri. Karibu hata angaanguka. Mungu alininda. Sijui kama mliona hiyo video. Alitengeneza. Sasa, lakini kwa ufupi, hiyo shamba ni ya Mama Jimmy na yeye anafurahia kufanya vitu zake. Ama nini? Mimi sikuweki kwa shamba. Hiyo yeye akitaka wache. Ikiwezekana endako kwa shamba, bibi apike chakula. Haya. Sasa, hii sasa ndio ngine. Ati huyo ni mke wako na sio mkulima wako. Mnaona kama wazungu huchukula Waafrika kuwa vijakazi wao. Yaani kama
ati huyu ni mke wako, sio mkulima wako. Mimi huona kama wazungu huchukulia Waafrika kuwa wafanyakazi wao. Na hata hii kulima ni mwenyewe tunajitolea na jikaza. Chameni. Sasa watu wengine kweli ni kama wako tuna maneno sa ujinga tu, wanaweza chukulia tu sijui wazungu vibaya. Shauri yao. Wengine sisi ni wazuri, tunapenda watu. Bora wewe unajua unanipenda, mimi najua. Si ndio? Haya. Ndio ingine. Sasa ulienda kumtesa msichana wetu eti mkulima, weka mfanya kazi kwa shamba bana. Sasa kumtesa, mimi nilikwambia uende ulime. Hata siku moja, hata nimai kuambia usilime, si ndio? Ama tuacha tu. Mimi napenda, mimi napanda mboga yangu, napanda mahindi. Napenda vitu zake hizo sana. Napenda shamba. Lakini mjua kupanda, mimi nimekuwa napanda tangu, si kitu si ya kwanza na sio ati nimeanza juzi. Mimi hata kwetu atakwambia, mimi nikiwa mdogo grade 5 nilianza kujilipia mwenyewe pesa hata ya shule. Kwa napanda mboga, napelekea walimu shule. Saa zingine napita kwa njia nauza na naenda kulipa shule. Sasa napenda ukulima. Ukulima napenda. Mama Chimi anapenda. Haya. Sasa Mama Chimi atatoa wapi termites huko Amerika chameni? Utatoa wapi kumbe? Wewe niko. Hata sijui ndio nashindwa jusioningi hapa kumbe. Niko kweli. Nimai kukuuliza termites za kukula nyumba ziko. Ziko za kumbe za kupuruka kukula sijui kama ziko. Nini? Muchwa ziko lazima. Na kumbe yako. Zinaweza kuwa ziko sijui juu hapa hatuoni sana. Ziko mimi sijaona. Pengine ziko hata lakini muchwa unasema na mimi sijawahi. Muchwa ziko. Hiyo nasikianga kuna watu wanadeal nazo zikikula nyumba, sasa ndio najua. Sasa wanadeal na hata wajaonako. Kuona tu macho kwa macho sidhani, lakini nasikia ziko. Haya. Na una miss kumbe? Ni tamu lakini si sana. Unaweza ufurahi wabebe ukuje nayo ukienda Kenya. Tunasafiri na mucho ya nini kwa ndege kumbe. Lakini wewe upendi, Papa Jimmy apendi. Hiyo hapana. Hapana, simu yangu iko inaisha moto. Kena date. Haya. Kumbe ulianza na kofia za takataka kitambo. Hizo za takataka ni mzuri. Sasa mtu aite kofia za mwingine takataka chameni. Na 15 years. Kwa bado sijaturn 16. Sasa sasa tuseme ni 10 years. 10 years kitambaa kwa kichwa. Haya, comment nyingine utasoma. Mama Chimi umefaako jacket ya nini kicheni? Kwani kama baridi iko uwezi, watu wanavaa masweta wengi wakiwa kwa jikoni, wanavaa nini? Kuchunguza maisha ya watu. Sasa utatoa. Sawa, ebu. Hapa hakuna upendo, mbona hujakula hiyo ya Mama Chimi ukala yako, hutaki mate yake bure kabisa. Hiyo ni siku moja nilikuwa napika na nilikuwa na chakula 2 kwa mkono. Nilikuwa na chakula 2. Sijui hata ilikuwa nini, hata nimesahau. But ilikuwa kwa video. Alafu nikaonjesha Mama Chimi moja, alikuwa anafanya nini? Anaosha vyombo nafikiri. Akauma nusu, alafu nikamshikia tu yake na nikakula yangu moja. Alafu nikampea tena yake hiyo nusu akamaliza. Alafu sasa ati hapa hakuna upendo. Mbona hujakula hiyo ya Mama Chimi ukala yako, hutaki mate yake bure kabisa. Sasa hiyo si mwingine imededi. Sasa tumeendelea na ngine. Alafu behind the camera. Hizo ni mambo Mama Chimi. Haya. Umeblash sasa, yani hapo sasa. Sikia hivi, si ndio? Haya. Hii ndio sasa TikTok. Iko vituko. Ati na mkae chini mjue nitaolewa na nani. Sasa chameni, sisi ndio tuko na ufahamu kuhusu maisha yako. Sisi ndio tutajua kweli utaoleka wapi. Omba Mungu ndiye anaweza jua hiyo. Sisi tuko na lazima. Mama Chimi aka hapa na mpenzi wake, niko na mpenzi wangu. Sasa wenye mjaoana mtafute watu wa Mungu. Nyinyi mko watu wa Mungu. Nyinyi mko watu wa Mungu na mtafute watu wa Mungu. Muoane, mkae chini, mlee familia vizuri. Haya. Kuhusu mahali penye tunakaa,
Ni kama hiyo eneo sijui hapa tunakaa msituni sana ama nini. Ati this place looks like a desert, hata kama ni USA I don't care, kujeni munipige. Mama Jimmy chila sama nini? Watu ni kama wengi wanataka wakuje tu kuishi city. Kila mtu a visit US. Hata mimi nimetembea nikaona inafaa hapa city kwetu ni mzuri, hapa North City. Hapa kwetu village ni mzuri, vijijini ama leta rural areas. Mzuri sana. Watoto unaona venye watoto wako free wanakimbia huko. Si kila wakati utaangalia wako wapi, stress and space ni kubwa kubwa. Watoto wanakimbia tu, wanaenda kwa shughuli sawa, wako free. Ni kama tuseme mtu uko na unaishi Nairobi. Unajua watu wengine mostly unapata mtu amefanya maendeleo kwao, wako na mashamba kubwa kama 20 acres. Hapo wanaitanga waje ushago. Hapo na shamba kubwa na ameangusha nyumba kubwa mzuri. Na ako na nyumba labda Nairobi. Na hiyo nyumba Nairobi utapata amerent juu kwa sababu ya kazi, na huku nyumbani hapo tuna boma mzuri. Sasa tuseme ni kama sisi tuko ushago lakini tuko sawa kabisa. Haya, Mama Jimmy somako hii. Mzungu wa low budget. Mimi ni mzungu wa hali ya chini, kuna wazungu wa high budget na kuna mimi mzungu wa low budget. Mama Jimmy unaonaje kuoleka kwa mzungu wa low budget? Ni mzuri. Unajua leo. Unaonaje? Ni mzuri sana. Sawa. Haya, uzuri wa kuoleka kwa mzungu wa low budget ni nini? Ni hapo na upendo. Anafuata Mungu zaidi. Hiyo ndio kitu ya maana. Nini nyingine, usuri nyingine gani ya kuoleka kwa mzungu wa low budget? Na upendo. Hapo sawa. Ana provide, sio lazima akoe high budget ndio provide. Sawa. Haya. Kuna ingine Mama Jimmy sijui alikuwa anaongea aje, watu walikuwa wanaongea penye anaongea. Ati Mirembe FM Mama Jimmy mdomo pere. Kuna zingine zilikuwa zinaongea hapo pia fupa venye Mama Jimmy alikuwa anaongea. Lakini kwa ile sio uongo. Huyu wa pere ako tu sawa, kwa sababu acha nikwambie, imefika mahali mpaka mimi mwenyewe sijui, unajua siku hizi hata ndio nashangaa siku hizi at least imerudi chini kidogo. Mimi nimefika mahali hapo nyuma kwa ile nilikuwa naongea sio uongo. Tete inakuwa mingi. Mpaka nakuja na jingizi. Kwa kamera ukianza kurekodi. Kwa Mama Jimmy unafanyanga hivyo pia? Kamera. Kwanza ile kamera. Kwanza huwa najua tu mimi naweza nyamaza. Haya. Atuacha mdomo Mama Jimmy, mambo ya US nilijua lini. Nafikiri tulikuwa tunaeleza siku moja mambo ya US nini hapa ni. Watu wanasema niache mdomo. Jamani, Mama Jimmy akikuja US yameshinda kwa amejua kwa mambo kuliko wenye hawajakuja US. Watu wataki nichanuke. Nikilenda alati chanuka. Nikichanuka ulijua lini? Mdomo sasa. Haya, sawa. Kama hiyo ndio Amerika, acha nibaki Shakahola. Watu wanaendelea kudharau penye tunaishi, lakini sisi tunaishi vizuri, tunafurahia sasa. Wewe umefurahia? Mimi niko sawa, napenda hapa sana. Napenda hapa sana. Napenda, Mungu amenibariki. Sawa. Alafu uzuri wa kuishi mahali msituni, desert kama hapa ni nini? Uzuri unaweza enda kwa msituni utafute matunda. Sawa. Haya. Tulienda kutafuta cherry. Nini? Blackberry. Blackberry. Na Mama Jimmy, jaribu kuvaa vizuri please, naomba tu. Watu wengi wanaongea juu ya mavazi ya Mama Jimmy, lakini hiyo tulishadili nayo. Kama mimi nilimpenda hivyo. Lakini unaona kitu kingine inafaa kujifunza. Mtu akisema change na ufuate mambo yake. Tena atakuja tena siku nyingine bado kabadilisha asema hujabadilika. Tena hivyo atakuja utabadilika. Lakini akiona wewe naye ni kitu ngumu unafanya yenye usikini, hawata kusumbua. Siku hizo watu wamewacha, wamenyamaza, wametulia. Sawa. Hata vitambaa wameacha, utapata bahati tu. Muda upate mmoja ametoka. Si kama kitambo, sindio? Bro, ukiwapa ruhusa uanze kufuata maneno yao, ndio atakwambia zaidi badilisha ama ndio waendelee kukushika akili. Yaani ni mzuri watu mkuwe na msimamo na mfuate msimamo, lakini msimamo wenu ujue iko wapi. Sasa unajua ni heri msimamo wenu ikiwa kwa Yesu Kristo, kwa neno la Mungu. Heri ikwe kwa hiyo
na usimame kwa hiyo msimamo. Haya, toka hapo. Hiyo sufuria ni ya watu wa US kweli? Sufuria gani? Hata mimi sijui. Sufuria zinazika hapa ukiona zote. Zote ni za US, hakuna za Kenya hapa. Tena wamenunua mbali sana. Sasa kumbe nimepata microphone hazifanyi kwa hii simu nyingine. Sasa sijui sauti pengine itakuwa imeharibikako kidogo, lakini uzuri najua itasikikako pia kiasi. Lakini hizo comment hata hujatafuta comments zenye nilikuwa natarajia. Comments ziko zingine za vituko zenye watu wangecheka zile mzuri. Kuna zingine mzuri. Uzuri tumekumbusha watu zingine za vituko. So video yetu nafikiri itaishia hapo. Tunawapenda sana na watu msiangalie maneno ya watu sana. Muangalie mambo ya Mungu. Venye nilisema nijaribu kuatia moyo, muwe na msimamo. Sio sana kama ni msimamo juu ya neno la Mungu. Hiyo jitie moyo ndani ya hiyo msimamo. Sitingisike na maneno za watu. Lakini tunawapenda sana hata wenye mnaongea vibaya. Kama hii video ilifurahisha, kama unataka zingine kama hii, unaweza jaribu kucomment hapo chini tuone kama iliwapendeza. Lazima comment zingine TikTok kama YouTube tunaweza sanya zile mbaya, na siku moja tunakuja kusoma. Hatutawahi taja mtu jina. Hiyo tu. Hatuwezi taja. Hatutaki vita na watu. Hii ni fun tu, tuna have fun. So malizie pale. Sawa. Tunawapenda sana. Naomba like, comment, share. Zaidi ya yote naomba subscribe. Tunapenda sana. Bye. Nimekumbuka. Turudishe hospitali yetu. Wacha turudishe hospitali yetu. Bye. Bye.